mimi niko hapa area hapa Kibokoni hapa kitu inaitwa Bagwanji. Nataka kula vitu tamu tamu. Sawa? Kuja mimi niko hapa Bagwanji bwana. Yani naanguka paka yani hata hii harufu yani ni tamu paka naanguka ba kichwa haifanyi kazi. Ngoja nitakupigia. Sasa niulize, boss vipi? Hapa ni duka la Chauro. Maana mzee yani mimi nimeanguka hapa nimeteleza, nimesikia harufu nzuri kabisa. Ni hapa kweli ama? Ni hapa hii duka. Bandar jinsi shotoki क्या बोल रहा है? Ma hii kitu inaitwa Bagwanji. Bagwanji naam है हमारे दुकान. Kitu Chauro nataka kula vitu vitamu nishini hapa kitambi. Chevra खाना तेरे को. Chevra? Chevra खाना तेरे को. Chevra. Oh, you call it chevra. It's Chauro. Chevra. Chauro, beta, Chauro beta. जैसे शक्ल के चेवड़ा बोलते उसको. Chevra no chevra, it's Chauro. हाँ जो भी हो. Let us go. Keti. हाँ बैठो. Sawa. गरम चेवड़ा. Chauro. बॉस iko angalia shikiza iko faili iko 50-50 lakini chevra pia iko lakini mimi kuona wewe shura iko va kanzu iko eat item pia najua eat sasa wewe unasema chevra hakuna iko shikiza maneno yangu wewe iko kila pale kuongeza mbele kama break sikiza iko hata vitu baidi wewe nataka vitu hidi wewe nafanya hidi muslim sio wewe mimi muislamu lakini sasa mbona huyu customer anakula chevra hapa kukula mimi nakuonesha nenda chevra sio unafanya hidi nakuonesha vitu baidi hapo tuonje hiyo vitu zaidi tuonje tu au utaonja kwanza ngoja naleta haya hapana kimbia iko kimena kufanya nyumbani yako chakula yako chakula pandia boss chakula ni tamu iko shetani ama ibilisi wewe mimi ibilisi ya chakula Best. Chamina lesson. Wewe. Iko regesha sahani. Hapana ndogo nani? Nakutandika. Iko huwa nenda kwa nani? Kiss me. Wewe iko. Shika hiyo.